Majama vipi? Nasikia kale kajama ka EMB Records. Kamenyanganywa nomination kanalia machozi. I respect my president. And I respect Honorable Raila Amolo Odinga. But please, give the youth of this country a chance. Hawezi kuwa conman, unakon watu, alafu mambo yako yende vizuri. Haujalia bado Baha, utalia bado. Lazima ulipe watu madeni zao, alafu sasa ndo watu wakusamehe, wakuombe, uanze kufaulu mambo ya ule anafanya. Acha kulia kama mtoto, unalia kwa nini? Unajua jamaa huyu analia kwa nini? Analia kwa sababu sasa alikuwa anajua uko sasa ndiye ameenda kukon watu chapa. Alikuwa anajua sasa uko ndiye atatengeza chapa. Eh? Cry baby cry. Nimevutia tu hunye waya simu nikamwambia ako ka jamani ka conman katoe na kakatolewa mara moja. Thank you presido. Usiake ma conman kwa nominations za kusaidia watu huku, eh? Hiyo tuache. This is a sign of hope. I know there is zoning and Mathare has been zoned as an ODM area. But for this one time, give the youth of this country a chance. Give the people of Mathare a chance to get the leader they have always wanted.